wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC pamoja na maafisa wa trafiki ambao walikuwa wakishika doria katika barabara ya Naivasha Maimayo katika eneo la Karagita. Maafisa hao ambao walikuwa wakikusanya hongo kutoka kwa magari ya umma pamoja na waendeshaji pikipiki walipatwa na maafisa wa EACC, hali iliyosababisha mapigano makali na maafisa hao wa EACC. Katika makabiliano hayo, polisi watatu walikamatwa na wawili walijaribu kutoroka, huku mmoja wao akiwafyatulia maafisa wa EACC risasi. Paul Kirobi na taarifa hiyo. Siku njema huonekana asubuhi, lakini sasa ni kinaya. Siku haikuwa sawa kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi kwa baadhi ya maafisa wa trafiki. Video hii inaashiria operesheni ya maafisa wa kukabili ufisadi EACC ambao walikuwa na wasaka maafisa ambao wamekuwa kichukua hongo kutoka kwa waendeshaji pikipiki, lakini kabla ya msako kukamilika ipasavyo. Barabara ya kutoka eneo la Naivasha Mahimahio katika upinde wa Karigiti kulishuhudiwa makabiliano makali kati ya maafisa wa EACC na maafisa wa trafiki. Hili ni gari la maafisa wa EACC ambalo walitumia kutathmini hali barabarani. Muda mfupi wanawaona maafisa wa trafiki ambao wanasimamisha magari. Hapa ndipo makabiliano makali yalizuka. Ilibidi gari lisimamishwe mbele yao, na kabla ya kupata mwanya wa kutoroka tayari walikuwa wamefikiwa. Katika mapambano makali kati ya maafisa wa trafiki na maafisa wa EACC ili kujinasua kutoka kwa mtego wa kukamatwa, wawili walifanikiwa kukwepa, huku mmoja ambaye alikuwa upande wa mbele akifiatulia risasi maafisa wa EACC na kufanikiwa kutoroka ndani ya msitu uliokuwa karibu. Maafisa hao walifanikiwa kutoroka na shilingi takriban 15,000, fedha ambazo zilikuwa zimenaswa na tume ya kukabili ufisadi na ambazo zinadaiwa kukusanywa chini ya saa moja. Hata hivyo, maafisa wa EACC walifanikiwa kuwanasa maafisa watatu: James Njeru mwenye usajili wa nambari 6992, Dixon Jagi na James Mwai. Maafisa hao wakisemekana kutoka kituo cha polisi cha Naivasha. Maafisa hao walisafirishwa hadi katika kituo cha kukabili ufisadi ambapo walisajiliwa na kisha kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Afisa mtendaji wa EACC Twali Mbarak, akithibitisha vurugu zilizoshuhudiwa, amemshauri Inspekta Jenerali wa polisi Jafeth Kome kutowapa ruhusa maafisa wa trafiki kushika bunduki kutokana na hatari ambayo wanazua kwa maafisa wa kukabili ufisadi barabarani. I'm in communication with the IG. The IG support EACC. His position is very, very clear that traffic police officers should not carry weapons, should not be armed unless it is extremely necessary for their own safety. But he himself personally, he doesn't see any reason why traffic police officers should be armed. Hatua ambayo sasa huenda ikazua mjadala mwingine katika uongozi wa serikali. Paul Kirobi, TV 47.